Chief Guest. Naomba tuketi chini, na nitamuomba yule mwenye atatuongoza kwa maombi ya kitamaduni ambaye kaongozwa na Mzee Michael Alemsemon ajongee hapa atuongoze kwa maombi ya kitamaduni. Na nitaomba kila mtu atulie, kwa sababu bila maombi hatuwezi songa mbele. Na kitio ni copy live yako Mzee Alemsemon, karibu. Hebu kuja unifanyie setting kwa hiyo. Kuja. Nipeje nanda arimatoi. Hake roka wanyata maiko na jibzikondo chegia. Roko nyelibu na waya roko nyelipa. Atake alibu ni abronga hari. Nekapo nanda arimatoi. Mwajikita jio majerai. Majerai. Majerai ya ranga polo kono. Majerai ya ranga polo kono nudu. Anjiro dia roto imo dikin jati ga umati ya amma toba anjiro lo mulina pis dene uto go dene uto go ko cere de ta par ada anu nda bolo ada anu du anjiro mo dikin yo lo muni yo ne ta pis dene uyo to go ye rimo da ki jorong go da dene uyo to go de ta ra amma to ta por go go ni de ta go ni ada ko ti a Wajar kerana mana muncul mana. Mengesak kau yang. Nisa kita kamu tu dah ni agi lebih na. Agi lebih agi ya. Hari pula agi lebih na turun panai. Itu turun ya iya. Itu turun na. Nak apa kerja? Ya iya. Ya iya. Nak apa kerja? Nak apa kerja? Turun ni kerja. Ya apa iya je. Ani bo. Ika itu. Eh, yang apa kerja? Eh, ya, itu rupanya. Eh, tak boleh apa? Eh, tak tu boleh apa? Ani bang kita anai. Eh, ya, apa kerja? Eh, ya, eh, ya, eh, yang apa kerja? Ikan mana? Bisa macam? Ani bang macam apa? Eh, ya, macam apa? Ya, eh, ya, macam apa? Ya, eh, yang apa tu boleh kerja? Eh, yang apa dia kerja? Eya, alibon tapono, nuden, aleunyo, nuden, nuden ada nuden, kami cerdang pun, baca punya. Eya, nuden tapono eya, eya, nuden ada punya, eya, nuden cerdang pun eya, apa dia mana? Eya, eya, eya nama begini, eya. Ani bagi di bagi nata kalu tu kan eja, akalata, ane kalata, kene, aja muniya, amalata, amalatia, aja muniya, aja hari macam macam aja, aja hari macam macam ni, tapa uti kerja, aja muniya, hari kau ini turun nama niya, hari kau ni, je, ane bagi, hari kau nak turun kerja. Aku jalan keluar kerja. Adi baca ram dia nomor kali. Beri dia nak turun kali. Dia. Apa orang? Awak ni. Hey, arah ini ke mana? Nohara Simba atur kali. Arah Simba yang atur ni lagi turun kali. Doa nama jadi orang ni ya, ini tuan ni yang tu ni lah agak ni. Doa ni jadi kan, ini jadi jalan roy. Aku jadi ira, aku jadi ira, aku jadi ira, aku jadi ira. Hey roy, yeah. Ani baca tulisan dah ni. Akhir, nanti aku mau pergi doa. Aku jadi yang lagi diam. Hey orang. Sorry. Aku dia, ira doa. Ayah umat ni dia, ayah wang, anima ramet, ayah punya, hati jauh ni boleh, hati jauh ni, eh jangan lagi,
Thank you. Your Excellency, yule mtamwalika kutuongoza kwa maombi ya Kiislamu si mwingine bali ni Imam Sheikh Abdullahi kutoka Jamia Mosque, na baadaye tutafungiwa sehemu hiyo na askofu wetu wa kanisa la Katoliki ambaye ni Bishop John Mbinda. Kwa hivyo kwa sasa sehemu hii nampisha Imam Sheikh Abdullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema mwenye kurehemu, sifa njema zote ni za kwa Allah, Mola wa viumbe vyote, imekumiliki siku ya mwisho. Wewe ndio tunakuomba, wewe ndio tunakuabudu na tunakupatia msaada. Uongoze kwa njia iliyonyoka. Ewe Mwenyezi Mungu, bariki nchi hii ya Kenya, uwe nchi ya baraka, amani na umoja. Ewe Mola, tunakuomba Mungu mlezi, bariki baraka zako zimshukie kaunti hii ya Turkana, iwe kaunti ya mvua, amani na utulivu na kila aina za neema zako Allah. Ewe Mungu, tunakuomba ongoza viongozi wetu wa kaunti hii ya Turkana kwa jumla, haswa uongoze gavana wetu si mwingine Mheshimiwa Jeremia Nabotikan. Ubariki uongozi wake, ubariki akilini wake, umjazie yeye hekima na busara na uadilifu, ili aweze kutuongoza vizuri katika kaunti hii ya Turkana. Ewe Mola, tunakuomba tujalie mkutano huu uwe mkutano wa wenye huruma, na ututenganishe mahala hapa tukiwa tumesamehewa, wala usitujalie pamoja nasi waovu wala wale waliokasirikiwa. Ewe Mola, tupe wema duniani, kaburini na siku ya mwisho. Asanteni sana wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Your Excellency. Nampisha nafasi hii askofu wetu John Mbinda atuongoze kwa maombi ya Kikristo. Karibu askofu wetu John Mbinda. So, amen. Kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu. Mungu mwenyezi na wa milele, tunatambua ukuu wako, tunakutukuza, tunakuabudu na tunakushukuru kwa yale yote umetujalia katika jimbo letu la Turkana, kwamba siku ya leo umeona ni vizuri tuwe hapa ili tuweze kushuhudia kukabidhi kwa hatamu za uongozi kutoka kwa viongozi wanaondoka kwa wale wapya wanaochukua hatamu wakati huu. Tunakushukuru sana kwa kazi ambao viongozi wanaondoka wakiongozwa na mheshimiwa sana Nanok na timu yake yote, kwa kazi nzuri ambao liwawezesha kwa nguvu zako kuifanya. Na wanapo sasa kabidhi hatamu za uongozi kwa viongozi wapya ambao wanaongozwa na waheshimiwa sana Jeremia na Erus, ili na wao wapokee hiyo hatamu wakiongozwa na nguvu zako, wamlikie katika yote, waongoze
ili wanapoanza hii kazi ambao wewe mwenyewe umeona wakabidhi, waweze kutuongoza katika njia ya amani, njia ya upendo, njia ya maendeleo, na njia ya kujenga ili jimbo letu la Turkana. Na sisi wenyeji wa hapa Turkana tunaomba pia baraka zako, ili uweze kutudumisha katika umoja na amani. Tuendelea kutubariki kwa njia zote, ili tuweze kushirikiana na hao viongozi ambao uliwachagua katikati yetu, tuweze kupeleka jimbo letu la Turkana mbele. E Mungu Mwenyezi, tunaweka siku ya leo mikononi mwako, uiongoze, utujalie amani na utuwezeshe iweze kufanikiwa, ili hao viongozi wanaopata mamlaka siku ya leo waweze kuanza kazi yao rasmi wakiongozwa na nguvu zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Thank you very much. Thank you very much. Kwa sasa nampisha mwenyekiti of the Assumption of Office ambaye ni our account secretary. Unajua sasa hiyo ni. Tafadhali ningependa kuomba hivi kabla sijaanza kucheza ile nataka. Tafadhali nielewe, tafadhali. Wale wapo ambao waiko kwa banda hiki, naomba nyinyi wote, kwa sababu wale watakuja hapa, watakuja kula kihapo, na kihapo itakula hadharani, kila mtu akiangalia. Kwa hivyo toa vitu vyenu hapa, tutoke hapa, kwa sababu hapa itakuwa ni mahali ya kibishara. Tafadhali wote mtoke kabisa. The public must see what the water bottle is being taken. Everybody here must leave except the people that are required. But if you can return, you have to sit down. Naomba hiyo kwa kushirikiana kwa haya. Naomba kushirikiana kwa haya, kwa sababu ni lazima tuwache judge afanye kazi yake, na sisi wengine wote kila mtu aone. Hiyo naomba. Anyway, I'm seeing the crowd. I don't want to see the crowd around this one. I don't want to see the crowd around here. Kila mtu anaogopa ile kazi maone. Please. Kijirikiani, ni mambo ndogo tu. Hii ni mambo kidogo. The most important part is why what I want to do. I want to do it in the next. Basi nasikia kwa nalema shukuru kwa hayo, na pia pili, tafadhali mnisikie. Ya pili itakuwa ni jambo la muhimu kama tunaweza kunyamaza, tusikie mambo yale yataendelea. Kila kitu iko na wakati wake. Naomba mnyamaze mtulie. Naomba mnyamaze mtulie. Basi asante kwa ushirika wenu, kwa sababu hii ni sherehe ambayo iko katika sheria ya Kenya, na kwa hivyo iko na mula yake, na tafadhali tunataka ifanywe kulingana na sheria, kulingana na sheria vile imetupatia. Basi asante. Your Excellencies, the outgoing governor, no? The incoming governor,
Jeremiah Lomurukai, Your Excellencies, the Deputy Governors who are present here today, the distinguished members of delegations from Uganda, South Sudan, Ethiopia, and Uganda, South Sudan, Ethiopia, honorable members of parliament who are here today, honorable members of county assemblies, wageni wote wote, hamjambo. Yangu yatakuwa ni machache. Ya kwanza katika ratiba, ni lazima ni jukumu yangu kuintroduce tu ile kamati ambayo ilikuwa inahusika na uandalizi ya hii sherehe. The assumption of office committee members. I know there are many, if there are those who are here near me, can come near me. Who are here, I can see a few of them. Kujeni hapa tutabadali. There are few, it's a small ceremony that I want to conduct and then we will proceed. So these are members of the Assumption of Office Committee. They are the ones recognized by the law that ensure that this everything that we are going to do and you are witnessing today is in place. And they are identified in Assumption of Office of the Governor Act. Maybe quickly because I know them, I will just introduce all that I said one time. I will start with the County Commissioner. He is a member who chairs the Security Committee. Mr. Wambua, Mr. Ndani, the Police Commander, Onyango, in charge of our intelligence. The next chair is our Principal Magistrate, Ambaye is part of that committee. The clerk of the county, Assembly of Turkana is presented in this committee. The chief officer in charge of public service, the chief officer in charge of education, the county attorney, the chief officer in charge of tourism. In the act, the governor elect is allowed to appoint two members to represent, the governor elect is allowed to appoint two members to represent him, and is Dr. Michael Eregai was representing the governor elect, and Audan, famous recall Audande, is representing also him. And of course our governor's friends. So what we are witnessing today, this is the thing that gives everything that you are going to witness here to be here on the coast of the world of the Kasabagai. Oh, my name is Peter Ikata, I'm the chairman of the committee. Lastly, again, I beg for silence. Naomba tu tafadhali tulie. Kwa wakati huu, nitaanza na program ya leo. Na the program yetu ni ya kuapisha governor na deputy governor elect. Na kwa mujibu wa sheria, inatakana tu judge ambaye atawaapisha ambaye hapo hapa mbele yetu, tutajumisha yeye pia. The governor elect is supposed to take over all the office between 10 a.m. and 2 p.m. So that's what we must do. And then from there, we will follow, we will take you through the rest of the program. It's a fairly short program, but the most important one is this one. So at this juncture, I want you